والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunakamilisha leo insha Allah sehemu ya pili na ya tatu katika aya ya 11 ya suratul Mujadala. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وإذا قيل لكم انشزوا فانشزوا. ننبوا انوكين او اندوكيني بس اندوكيني. يا ايها الذين امنوا ايموا ليؤمنوا اذا قيل لكم تفسحوا في المجالس مكيانبوا توين نفاسي فتكفكاو mnavyokaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafassahu, basi toeni nafasi. Yafsahillahu lakum, na yeye Mwenyezi Mungu atawakundulia mambo yenu. Wa idha qila inshuzu, na utakapoambiwa enukeni au ondokeni, fanshuzu, basi ondokeni. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, anawainulia daraja au anawapandisha daraja wale walioamini katika nyinyi, na wale waliopewa elimu wanakuwa na daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Allahu bima taamaluna khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtambuzi juu ya yale yote mnayoyafanya. Sehemu yetu ya pili ambayo tunakwenda nayo ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila inshuzu fanshuzu. Tunakuja katika mambo ya qiraa. Katika kuisoma sehemu hii ya aya, waweza ukasema wa idha qila inshuzu, ukatia dhumma kwenye shini, ukasema wa idha qila inshizu, ukatia kasiri kwenye shini. Zote ni qiraa ambazo zimepokewa katika kusoma aya hizi. Wa idha qila inshuzu au wa idha qila inshizu fanshuzu au fanshizu. Kwa hiyo hakuna makosa kwa msomaji kuweka dhumma kwenye shini au kuweka kasiri kwenye shini. Wa idha qila inshuzu fanshuzu au idha qila inshizu fanshizu, yote ni lugha moja. Qiraa ya kwanza ya kutia dhumma ni qiraa ya Nafi na Ibn Umar na Asim, na wasomaji waliobaki wanatia kasiri katika shini. Au mambo ya qiraa ambayo jana lizungumzwa hapa, wengi wetu hatuyaelewi. Katika lugha unasema nashaza yanshizu au nashaza yanshuzu, maana yake intaha min mawdhihi, yani amejitenga na pale pahali pake.
kuwa nikisema nashadha salimun yanshizu bimaana intaha min maudhihi wattafa, ameondoka pale pahali pake alipokuwa napo. Kwa hivyo yanshizu wanake, ondokeni pale mlipo mwende pahali pengine, au enukeni mlipo mwende pahali pengine. Na ndio utaona katika sheria ya Kiislamu mwanamke akimuasi mumewe huitwa almar'atu nashis, yani mwanamke ambaye amejitenga na taa ya mumewe akaitwa almar'atu nashis, mwanamke aliyojitenga na taa ya mumewe. Na mke akiitwa nashis katika lugha ya kisheria huwa ni mwanamke asi, mwanamke ambaye ameasi mumewe. Na maadam amemuasi mumewe, kuna mambo mengi yanayofungamana na maisha ya kinyumba huwa yeye hawezi kufanyiwa kwa sababu ameasi, akaitwa almar'atu an-nashis, ambaye amejitenga na toa ya mumewe. Lugha ndio hii. Kwa hivyo tukiambiwa mshuzu, ondokeni au ondokeni au ishizo na almar'atu an-nashis, mwanamke ambaye amejitenga na toa ya mumewe. Hayo masala ya kisheria ambapo hapa si pahali pake leo. Ni muhimu mambo mawili na wakumbusha katika qiraa, inaweza kusema wa idha qila nshizu fanshizu au wa idha qila nshuzu fanshuzu, na naweza kusema nashaza ya nshuzu au nashaza ya nshizu, bimaana intaha min maudhihi, amejitenga na pale pahali pake alipokuwa. Na mwanamke akimuasi mumewe huitwa almar'atu an-nashizu, mwanamke aliyojitenga na taa ya mumewe. Ambazo ziko sheria zake za kifiqhi, mtawakumbusha tu katika Qur'ani ziko aya mbili zimetaja mume aweza kujitenga na mkewe na mke akajitenga na mumewe, na zote ziko katika surati An-Nisa. Aya ya kwanza amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, واللاتي تخافون نشوزهن واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فان اطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ان الله كان عليا كبيرا. واللاتي تخافون نشوزهن, wale wanawake ambao mnachelea kwamba watakuwa maasi kwa waume zao, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Yani mume amemuona mkewe anaasi, anampa mawaidha. Wahjuruhunna fil madaji, na muwahame katika malazi. Wadhribuhunna, na muwapige kipigo kisichoumiza. Lakini fa in ata'nakum, iwapo watarudi katika taa yenu, fala tabghu alayhinna sabila, usitafute njia ya kuwaacha. Inna Allaha kana aliyan kabira, daima Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa tukufu tena ni mkubwa. Hiyo ni aya kwanza katika masala ya mwanamke kuasi. Alafu pande wa pili, vile vile mume aweza kumuasi mke wake. Kadhalika imekuja katika sura An-Nisa, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fa aslihu baynahuma sulhan والصلح خير واحضرت الانفس الشح. ويزمك كما منن هذا وان امراه نتكبو patikana mwanamke ambaye khafat min ba'liha nushuzan, amechelea maasi kutoka kwa mumewe au i'radan, au mumewe yompa nyongo hata ikumwangalia, patikana duniani mambo kama hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha, hakuna kizuizi kati ya mume na mke kufanya maslaha. Itambidi yule mke ateremke chini akubaliane na yale mambo ya mumewe, kwa sababu yeye ndiye anayetafuta maslaha. Wasulhu khairun, na kufanya maslaha ndio jambo la khairi. Wa uhdhiratil anfusu ashuh, kawaida nafsi za wanadamu zimepewa aina ya uchoyo na kujipendelea. Wa in tuhsinu wa tattaku, na iwapo nyinyi waume utafanya wema na kumwogopa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira,
وحقيقة مwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda daima yeye ni mtambuzi iwayajua mno. Haya masuala ambayo si pahali pake. Lakini niwakumbusha kwa sababu neno nishizo na almar'at annashiz. Kwa hivyo hizo ni sheria za mwanamke ambaye ameasi au mume anamuasi mke wake. Tunarudi katika sura al-Mujadala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa idha qila nshizu fanshizu. Mukiambiwa enukeni. Hiyo ni tafsiri ya Sheikh Abdallah katika tafsiri yake. Au ondokeni. Fanshizu basi ondokeni. Ni nini makusudio ya aya hii? Kuna kauli zisizopungua tano za wanavyuoni kuhusu ni nini makusudio ya neno fanshuzu au idha qila lakum unshuzu fanshuzu, nini makusudio yake? Kauli ya kwanza wakasema mufassirun, idha qila lakum inhadu ila salati والجهاد وعمل الخير فانهضوا. مكيامبيوا انهضوا انوكين الى الصلاه مwende kusali kushadhiniwa wa ila aljihad, na mkiambiwa enukeni vita vya jihad vishaanza enukeni, na mkiambiwa enukeni mwende mkafanye mambo ya khair pia enukeni. Ndio Mwenyezi Mungu akasema idha qila lakum unshizu fanshizu. Mukiambiwa sala tayari enukeni mwende mkasali. Tafsiri ya kwanza hiyo. Mukiambiwa jihadi tayari enukeni mwende katika jihadi. Mukiambiwa ondokeni twende tukafanye mambo ya khairi vile vile ondokeni. Hiyo ni kauli ya kwanza ya wanavyuoni wa tafsiri katika hili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila nshuzu fanshuzu. Kwa ukiambiwa nenda ukasali wakati ushafika enuka wende, jihadi imeshaanza vita tayari enuka, tafuta upanga wako na wewe uende ukapigane vita. Ukiambiwa mambo ya kheri haya yanahitaji watu, enuka na wewe wende ukafanye mambo ya kheri haya. Hiyo ni kauli ya kwanza ambayo imetajwa ni wanavyuoni wa tafsiri. Kauli ya pili wakasema idha nudiya lis-salati faqumu ilayha. Muadhini akishaadhini basi simameni mwende mukasali. Wakasema kwamba kulikuwa na baadhi ya watu wakati huo walikuwa ni wavivu wa kutekeleza mambo ya sala, kama ambavyo wakati wote hupatikana watu wavivu kwenda misikitini kwenda kusali. Kauli ya tatu ni kwamba maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumza kwa wale masahaba ambao ilikuwa baada ya kusali salata al-Isha wao huenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili iwe maagano yao ya mwisho ni kuagana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa walipokuwa wakenda katika nyumba za Mtume alayhi salatu wasallam wakiona uzito kuondoka, wengine wakitaka wakae pale mpaka asubuhi, Mtume alayhi salatu wasalamu akiwaonea haya hawezi kuwaambia ondokeni sasa nataka kulala mimi au nina mambo yangu nataka kufanya, akiwaacha tu kama ilivyokuwa sifa zake Mtume alayhi salatu wasalamu. Haya yake au haya lake ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hata msichana mwanamali. Sasa akiogopa yeye kuwaambia jamani ondokeni ninakuwa na shughuli sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta mjumbe wake akawaambia wa idha qila nshuzu fanshuzu, ukiambiwa ondokeni katika nyumba ya Mtume ondokeni, msitake kubakia hapo saa zote. Sasa ikawa wale wanaokwenda huenda kidogo alafu wakaondoka wakaenda zao. Hiyo ni kauli ya tatu katika tafsiri za watu za wanavyoona katika mambo ya nshuzu. Tafsiri ya nne, waliambiwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanaona uzito wao kwenda vitani. Kwenda vitani si jambo rahisi. Kwa vitani kuna mambo mawili, kufa au kupona. Sasa wengine walikuwa mazito.
ndio tukiona wengine walikuwa wakaenda kwa Mtume sala salam kutaka ruhusa kwamba waruhusiwe wasende vitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, mkiambiwa nendeni vitani, nendeni, msiwe na uvivu, kama ilivyo katika nyingine katika surati Tauba, ma lakum idha qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardh, mbona mkiambiwa ondokeni twendeni vitani mnakuwa wazito kuondoka katika nchi zenu, aradhitum bil hayati dunya min al-akhir, mnayaridhia maisha ya kidunia kuliko ya akhera. Kwa hivyo wakikemewa wale ambao hawataki kwenda vitani. Sasa wakasema aya hii iliyoko katika surati Tauba ni sawasawa na aya hii iliyoko katika surati Al-Mujadala, wa idha qila nshuzu fanshizu, ndio sawasawa na kusema ma lakum idha qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardh. Tafsiri ya tano, wakasema baadhi ya wanavyuoni wa tafsiri, maana yake ajibu, itikieni mwito, idha duitum ila amri bil ma'ruf, wakati mnapoitwa kwenda kufanya mema. Hizo ni tafsiri ambazo zimetafsiriwa ni wanavyuoni wetu katika vitabu vyao. Kwa ujumla ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahimiza Waislamu wanapoambiwa mambo, iwe ni jihadi, iwe ni mambo ya kheri, iwe ni kwenda kusali na mambo mengine kama haya, wawe wako tayari wao kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiwe wavivu, wasirudi nyuma, kwa sababu kurudi kwao nyuma ni kuchelewesha mambo ambayo ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatekelezwe. Kwa ufupi sana, hiyo ni sehemu ambayo tumeizungumzia katika sehemu ya pili katika surati aya 11 katika surati Al-Mujadala. Tunakuja sehemu ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawainua wale walioamini katika nyinyi. Walladhina utul ilma, na wale waliopewa elimu. Darajatin, Mwenyezi Mungu anawapandisha daraja zaidi. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtambuzi juu ya yale ambayo nyinyi mnayafanya. Mwenyezi Mungu anawainua walioamini, daraja zao zinakuwa juu kuliko wale ambao hawajaamini. Nataka kukumbusha kitu ambacho tumewahi kukizungumza hapa. Mwanadamu ana kawaida usahau. Sisi kupitia katika Qur'ani na kupitia katika mafundisho ya Bwana